askari hawajamuuliza kitu, wameenda kule, wamefika huko, hata wakaambiwa wasifunguliwe kuingia, bunduki ziko ndani, wakatoka. Wakasema sawa, kwa sababu tuko na heshima na hii familia, wacha tuende. Wamesummon kijana, hataki kuenda. Badala ya kuenda ndiye ajibu, ulipata wapi licenses zote? Ameita baba yake. Baba yake amefika kwa TV, alikuwa rais tunamheshimu, lakini amekuja kidogo, alafu ameanza kukuja hapo, anaanza kusomea rais wa jamhuri ya Kenya, anasahau huyu sasa sio naibu wake. Kuulizwa na askari maswali, kuna makosa gani? We are all equal. Askari wakikuja kwa Osoro hakuna shida. Nitawaeleza kama hii niko na hii bunduki, nimetoa namna hii. What is the mistake? Askari akienda kuuliza raia, wewe umetoa wapi bunduki? Makosa ni gani? Lakini kwa sababu ameenda kuulizwa, mtu ametokea, amekuja, ameweka heshima yake chini, anasema wewe, ameanza kukusomea rais wa jamhuri ya Kenya, anakusomea, anasomea naibu wako. Yeye amesahau vile anaongea kwa TV huku nyuma, yeye si rais sasa. Sasa sijui kwa nini anasahau. Anasahau, anakuprovoke. Na wakati vita inatokea hapa juzi, Your Excellency, ambulance ilipigwa mawe hapa. Mama mjamzito alikuwa anaenda hospitali, ambulance ikapigwa mawe, driver akatoroka. Vijana wakaenda wakaendelea kupigwa mawe hapa Kisii. Wakaendelea kupiga mawe, mama akakufa, akafariki.